Welcome guys, this is Yaya Comedy Channel. We have three characters here in my story. Namdoto, I am Mama, and Mdoto, Mama Mukwe, na Papa. What will not be matter? Nani hali ya ushako? We kama Papa umetoka kwa Papa, Woko, umetifundika tawe. Unatoka Papa ni mazeti unailoma kumeshe ya shans. Alafu kando na hapo, unapata mtoto anakulia dadi. Unachipata aje, mtoto hondi huyo unachukua mtoto. Kando na kuchukua mtoto, unakarukisha chuo kile wazee wakisea kukisha mtoto chuo. Mama Mungu anakata. Wewe ndio huyo, tawe linatumika na mtoto hapo chuo. Kama wewe ni msasi, na hiyo ni swali nyeti, nataka nipate comment pale. Utachukua mtoto, wache tawe lianguke, ama utachukua tawe, utashika tawe lache mtoto anguke. Kama wewe ni mzee, hebu nijibu hapo. Na nataka nijue sasa, ili anguas. Yangi imekuwa hivyo, ni swali nyeti. Bye. Pamoja.